kusimama na msimamo wangu ule ule wa kwamba kwa asilimia kubwa pengine siwezi ni conclude 100% kwa sababu Mwenyezi Mungu hafananishi wala hafanani, lakini kwa asilimia kubwa kutokana na maumbile yetu jinsi tulivyoumbwa na ukizingatia upatikanaji wa mwanadamu yeyote, kwa asilimia kubwa mama ndiye mwenye mchango mkubwa wa kumfanya binadamu kukamilika. Kabla hujazungumza chochote, fikiria tu muangalie kwanza, angalia sura ya mamako mzazi kwanza kabla hujasema chochote, alafu fikirie kwamba je, jukumu la kufanya wewe uzalio likopo nao yeye au likopo nao baba yako. Sawa, alimpatia mchango na tunaheshimu hivyo, sababu bila baba hapa singepatikana mimba. Bila baba, baba anatia mimba, mama anazaa mtoto. Natokee uelewe hivyo, baba anatia mimba, mama anazaa mtoto, ni vitu vitofauti. Mimba inaweza ikawa binadamu au isiwe binadamu, ni maamuzi ya mama.